Unajua kabla hiyo kisanga ifanyike tulikuwa shapata mtoto, si ndio? Si unajua hivyo? Bro nisomee nyingine. Hebu kuja hapa. Aya, akamwambia akamuuliza, "Can it be that huyo mtoini wangu kweli kwa sababu kuna vile huwa tunafanana sana." Huyo ni Jack anasema. Huyo akamwambia, "Definitely." Mtoto ni wa nani? Wachanga ufala kuliza. Mtoto ni wa nani? Ni wako. Mtoto ni wa nani? Ni wako. Mtoto ni wa nani? Ni wako. Wewe mtanza kunyonga leo, mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani? Mimi mtoto ni wako. Ndio kweli, mtoto ni wa nani? Mtoto ni wako. Ni wa nani? Mtoto ni wa nani? Hata nadhani hiyo mimba si yangu. Hapana bro, acha. Mtoto ni wako. Ni mtoto ni wa nani? Mimi mtoto ni wako, unajua hivyo. Acha bro. Acha bro. Bro naenda kunya yani naenda kusukuma kazi huko nje na wanawake wanatafutana na wanaume huko. Nani nani? Bro, yeah. Umeniambia tumekaribia? Yeah, tuko karibu. I think kwangu tuko karibu kufika. Yes. Mm. We, mambo inakupeleka namna gani? Ah, ni hivyo tu lakini. Na nyinyi wanajesha mko sangi hizi mabagu. Ah, huwezi kosa. Na siulize yenye jiko ndani. Kwani ni nini iko ndani taki? Hii ni mambo ya zizani bwana, usiulize. Hatuwezi sema hii ni siri. Ndio pia mimi. Yeah. Uji kazi tunafanya ndugu yangu. Ah, kuna. Hii ni kizi ya mtoto. Inaweza kuwa ni nini? Sema ni Romeo tu, lakini bora uchunge ndugu yangu. Unajua maisha nayo kusema kweli ni ya maana sana, like kuangalia vitu zingine. Unaona? Yes, tukikaribia niambie ndio niweze ku nini kuambia kwa latu watu wangu pale. Watu wangu wa nguvu. Yes. Yeah, bana hakuna shida, wacha tufike tu huko kwanza. Okay. Yeah, I think hiyo hakuna shida yoyote. Yes. Yeah. Okay. Yeah. Oh, niogo. Hapa tunaingia hapa kwa mlango. Wewe. Yeah. Okay. Tujitie so guys eh. Mtuombe bwana, tusije tukapiga kumi. Hmm? Yes. Ni huko? Yeah, ndipo tunapita huko. Okay. Unaata kujafunga. Kujafunga hata. Hizi viatu unazijua? Eh. Oh, Tony. Hizi viatu ni za nani? Mbona nataka nirudi? Nirupigia nini leo? Maneno kadhani uko kazi. Ingia kamera bwana. Nirupigia nini? Hapana, sijapika. Na umekuja na hiki kimtu kufanya nini? Ati kimtu? Yes, unajua tu kinaharibia watu boma. Huyu ni mtu wa Mungu bwana, achana naye. Ako kazi yake. Sasa madam. Sasa. Mzalamie kwanza, shida nini? Shikilia uzito kwanza. Tatu akaenda salamu za kwanza. Sasa kidogo tu umefikia nini? Sijapika. Sasa hii bado masaa imepita. Duka zimefungwa. Na kwa nini uko na wasiwasi? Hapana, unaenda wapi? Ndugu yangu tungekaa chini tu tuongee tu naye kwa sababu tungesimsikiza tu. Tulisuluhisha hii mambo na mama. Bro, hii nyumba ni yangu. Eh. Lazima nikifika one karibu wewe utaweza kaa kidogo. Hii yangu. Yes. Nana amekwambia nataka maji. Basi kitu. Ah kidogo tu basi hata wewe pia utaweza kaa. Naenda wapi? Na nini niko huko? Hakuna. Kuna viatu tumepata kwa mlango sasa. Maybe ana nani? Ana shina ni za nani? Ni mgani? Zinaleta ngoro wa kucheza. Na sini angalia huko.
Wachana naye. Si huyu ni mgeni wangu, wachana tu naye, kwa sawa? Umemleta hapa nini? Huyu ni mgeni wetu. Hadi sasa tukatengeneza. Amekuja kutengeneza sasa. Ako sawa, amekuja kutengeneza. Tengeneza ama amekuja kuharibu kabisa. Eh? Ako sawa, amekuja kutengeneza. Hana shida. Tengeneza ama amekuja kuharibu. Aya, nitaweza angalia huko kidogo. Unaangalia nini? Ebu, wacha nione. Unaangalia? Na shida nini? Ni wacha niangalia huko kidogo. Bro, unaangalia nini? Tulia tu, tulia akaangusha maleso hapa huyu. Okay, kwa nini una nini? Kwa nini mbona unakata? Ebu, tutulie kwanza. Tulie tuonge. Tulie kwanza tuonge. Huko ni kwangu, bro. Najua ni kwako, lakini tulia tu tuonge. Kidogo tu basi. Ona, sume niamini ni kwa niambia ni kuja na wewe. Si ndio? Kuja tu kidogo. Si akutafuta. Kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Anakwenda ufanye. Mbona unakataa kiana? Ni nani ako huko? Hakuna mtu. Na kwa nini unafiki? Hii ni nyumba ni yangu inafaa nitembee kila mahali. Wacha kwanza tumuongeleshe because maybe kuna mtu mwenye. Sasa unaniongeleshe ukiwa kama nani? Okay, kwanza ya kwanza. Mimi ndo nimezuia bwana yako. Sawa? Ni nani ako huko? Nataka nikuulize mtoto wangu. Bwana yako ameuliza. Mtoto amelala ndio maana. Bwana yako ameuliza swali. Okay, hizi viatu ni za nani? Ni za jirani zimeletwa na watoto wakicheza wanazungusha kwa nyumba za watu. Sio hapa pekee. Okay. Jirani anachukua viatu za wanaume analeta huko kwao. Sijasema jirani, nimesema ni watoto ndio wanacheza nayo. Tulia tu. Sawa eh? Tafadhali. Tafadhali. Okay, madam. Wacha nikuulize swali. Umesema ati muli solve hii kesi. Yeah, tulisolve na mama na that's why alikuwa kazi. Mama yake. Sio. Haku anafaa kuwa huku. Ni mama yake. Eh. Ameniambia mama yake na wewe mnaelewana sana. Tafadhali tulia tu bro. Okay. Sasa anafaa kuwa wapi yeye? Anafaa kuwa kazi, afai kuwa nyumbani. Okay. Ndio maana nimeshindwa kwa nini amekuja. Lakini si ni kwake hapa. Atukatai ni kwake. Mimi sikupigiwa ripoti anafaa kuja. Okay. Mm. So unaona anafaa kuambia kabla hajakuja. Yeah. Okay. Na yes, kwa sababu akanipata si huko. Kwangu ni ripoti ndio niingie. Yeah, ukanipata hata mimi nilisafiri nikaenda kwetu. Utaweza safiri bila kuniambia? Ndio. Kama wewe unakuja bila kuniambia, mimi ni nani nisiende bila kukuambia? Bro. Huko ni kwangu. Najua ni kwako. Yeah. But wacha tujaribu kuihandle kwa watu wazima. Tutaweza handle tukiwa na wanaume huko nyuma ama? Woni hizo viatu ni za wanaume? Uoni pia kuna za wanawake hapo. Okay, do you have any okay apart from wacha tunyamaza tu nikuulize swali. Kuna mtu mwingine apart from sisi wenye tuko hivi hapa? Hakuna, na ndio nashindwa mbona wewe umekuja. Wachana na yeye kwanza. Jibu swali yenye amekuuliza. Hakuna, ndio maana nashindwa mbona yeye. Na wakipatikana huko. Deal na wao basi. Sawa. Sawa, mimi sizuii. Sinikuze. Nani? Lala chini. Nyamazeni kwanza. Kaa hapa. Weka hapa. Kaa hapa. Kaa hapo.
Nyamazeni. Bro, kaa pale. Kaa bwana nikuonyeshe. Kaa pale nikuonyeshe. Watuambie. Watuambie. Eh? Tuweza ongea. Nyinyi akina nani kwanza? Tuweza ongea. Nyinyi ni akina nani? Walai, unaona huyu? Acha mimi niacha mimi. Unafanya bibi bwana yako hivi. Surely. Afai kuwa huko anafaa kuwa kazi lakini. Wewe ndio unaniamulia. Au ndio anafaa kuwa huko? Yaani wewe ni mwanamke kisilani kana ambao unalala na wanaume kitana moja. Wawili. Wawili. Eh? Is a bro. Hawa ni akina wewe haya. Sema works. Nyamaza kwanza. Kila mtu anyamaze. Nyamaza niongee ama uongee huko. Hii nyumba ni yako. Haya. Wewe ni umenunua huko. Ngoja. Ngoja. Nikuulize. Mimi nakujibu. Mimi nakujibu. Unajua ameolewa? Mimi sijui ameolewa kweli. Na hata niunda liniunganisha hapo. Walai mimi sijui ameolewa. Sijui. Sijui bibi ya mtu. Hata kuniambia kuna mtoto. Aliniambia ni wewe ni nani? Aliniambia ni single. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ni ukweli. Wewe ni Anto. Na tulipata message ama tu kupata. Sasa hii ni nini? Ini madhara kano na nionyesha wewe. Bwana bro, bwana bro acha hizo. Wewe kaa chini hapo. Chini chini. Kaa chini hapo. Kaa chini. Tuko tunajua ni bibi yako. Tuleni hapo. Ini madhara kano na nionyesha wewe. Tunaweza ongea. Tunaongea nini? Tunaongea nini? Kaa chini hapo. Tunaongea nini? Kaa chini hapa. Kaa chini hapa. Tunaongea nini? Hapa juu, kaa chini hapa juu. Walai mimi siko najua ni bibi yako. Unaongea. Mimi hata sikujui. Hao watu wanahitaji wapigwe marisasi. Sikujui. Mbona ni hao watu inafaa nipige marisasi mimi? Hao watu wanataka kupigwa risasi. Pole usiniue. Wacheni niwaulize swali. Nyamazeni basi. Nyamazeni waulize swali. Huko unajua kaka kuna ameolewa? Nyamaza. Kaa chini pale bro. Kaa chini pale. Kaa chini pale. Wacha nikusaidie. Haya. Mbele ya mama yangu. Chini. Mimi huyu aliniambia. Chini ongea ukiwa chini. Acha nijitetee tu mzuri. Acha tunijitetee. Huyu aliniambia ati ako na rafiki mzuri, rafiki mrembo, msichana mmoja ameweza. Mimi jenyewe mimi niko na tamaa mingi, nikasema ni sawa. Wewe tuende lakini bora sikui bibi ya mtu, unasikia? Walai ni ukweli brother, mimi nabonga ukweli true story. Na ni unda niliambia ati huyu ako sio. Wewe unaweza kwa sababu wewe mpaka yeye mwenyewe nilimuuliza akaniambia ni hivyo. Sio ako na hamu kuingia kwenye mwanamume. Kweli. Tafadhali. Kulia tu. Wacha aongee. Usishike. Wacha aongee. Wacha aongee. Wacha waongee, wacha waongee, wacha kaa chini. Kaa chini tu. Mimi nimekuambia ukweli yote. Unaona? Unaona? Mimi udem, udem nilipatana kwa ni rafiki yangu. Unaona si rafiki? Cameraman. Yaani, wale bro pia unaelewa. Wale bro pia unaelewa. Hawa watu wacheza nyonga hawa. Kaa chini tu. Usijue tu mimi niko mkono. Kaa chini kwanza tuongee. Wacha tuongee. Mimi niko hapa. Lale chini. Ongea ukiwa chini. Chini. Wacha wakae hivi ndio tuone vizuri. Kaa simama, kaa hapo hivi. Aki wale mimi nimesema. Hapo kaa chini. Chini. Kaa chini. Haya, wacha huyo aongee. Ongea wewe. Isa bro, mimi ni best yangu lakini mimi haja niambia anabonga vile vile. Walai, walai. Na wewe unajua. Sikupenda kwangu. Mimi ni best yangu lakini haja niambia anabonga ameoleka. Wewe unadanganya na unajua. Walai, ukweli. Wewe ukweli. Uongo. Anadanganya na anatesa. Uongo, uongo. Kwanza uliniambia uko single, si ukweli. Uliniambia kwanza una mtoto. Wewe uliniambia kumbuka na bwana. Kileta wanaume huku jao kuni kwa pesa zangu, rudisha pesa zangu bro. Musa, kwanza mimi nataka zangu, achana na kusema rudisha. Nimelipa mali yangu, nataka yangu pia. Mimi si nilipa, unilipe mali sawa. Sina ubaya, mimi sina ubaya. Mimi nataka mali yangu, mchukue bibi yenu muende. Na walai sina ubaya mimi. Hai, si nilikupatia pesa kwa nikupatia nikuje kwa bro. Hii ni sumu hii. Acha hapo alinani walai aliniambia ana za rent. Nyonga hawa watu, mimi ni moti ana za rent, ana za kula. Wale bro pole bro, So nyinyi amuko mnajua anything? Hata unajua yeye kusema ukweli. Hadi ni urafiki yangu ndaliambia. Olai. Usipakutoa mali yangu ile nimetoa nyinyi. Mtoke hapa. Siwezi. Siwezi. Bro acha. Acha tu. Usiwauwe. Usiwauwe. Bro watu wanafaa wao. Usiwauwe. Acha hivi. Nisime tu kamera nimaliza watu. Wale tunakupeleka na rada yote. Wewe unashika nini? Usinishike. Usijaribu nishike wewe. Tulia. Usijaribu nishike wewe. Wala pole wala. Ni hivyo, tulieni basi. Tulieni bro. Tumenua di mkono juu. Pole. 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 Haya. Pole.
Niliona kwa sawa macho. Pia mimi ni mwanaume tu kama yeye. Sasa mimi nilimuona kwa matako kubwa. Eh, nimeona amebeba kwa sawa, ni fiti. Mimi yenyewe nimesikia kwa tu sawa bro. Lakini mimi sikuwa najua ni unalinidanganya ati yako na msichana mrembo, unaume msichana ati yeye ananga bwana. Kwanza natamani kulala na wanaume wawili. Ukweli sasa wadanganya. Ulikuwa mnapiga mpaka simu tu. Huyu aliniambia, hadi akaniambia kitanda alinunua na pesa yake.